kiroho kupokea kutoka kwako. Tunajua Bwana, huu ndio wakati ule ambao mbingu inaanza kutuhudumia, inaanza kutupatia maagizo na amri za kila aina. Huu ndio wakati Roho wa Bwana anapanda ndani yetu jambo fulani ambalo linakwenda kukua katika maisha yetu yote. Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu hufanya makusudi ya Mungu. Haiwezi kutolewa bure, haiwezi kurudi bila kufanya kile ambacho Bwana amekiamrisha. Na tunajua wazi pando ambalo linapandwa na neno linakaa ndani yetu milele imara, linakuwa, linakuja hata kutokea katika kutenda makubwa ambayo Mungu alikusudia. Mungu hupanda mambo yake ndani yetu kupitia neno lake. Mungu hujenga kitu ndani yetu kupitia neno lake. Akiamrisha kitu katika maisha yetu, lazima hicho kitu kupitia neno, kupitia hilo neno amesema, kinajengeka katika maisha yetu. Basi tunaomba hili neno ambalo tunakwenda kulisikiliza jioni ya leo likajenge jambo la ajabu ambalo litaleta mapenzi ya Mungu kuimarika na kukamilika ndani yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tukiwa hapa tulimuomba Mungu atupatie neno, atupatie chakula ambacho ni fresh kutoka mbinguni. Haleluya. Na mimi hupenda kusema, zingatia kile kitu ninachokupa. Zingatia kile kitu ambacho Bwana amenipa nikuletee. Ndugu yangu, sitaki kukuhubiria kitu kwa mapenzi yangu. Sitaki kukwambia jambo kwa akili zangu. Mimi nitakupeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kukudanganya, baada ya kukukon, baada ya kukwambia mambo mengi, hadithi nyingi, where will I take you? Na ndio maana mimi hupenda kukwambia, sikiliza kile ninachokupatia ndugu yangu. Laiti ungejua ni miaka mingapi nimeng'ang'ana na huyu Mungu ili niweze kufanya yaliyo yangu, na yeye ananisukuma kufanya yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mimi mambo yalikuwa mazito kwangu, magumu kabisa hapa Kenya. Nilipanda gari hapa kutoka hapa Nairobi mpaka Tanzania. Nikasema mimi ninakwenda kwa wajomba zangu, ninaenda kutafuta maisha yangu huko. Lakini nikiwa kule, ndugu yangu, baada ya kumaliza miaka miwili nilivurugwa. Mungu aliniambia, sikupi amani hapa mpaka urudi Kenya. Haleluya. Na nilikuwa nimegiva kabisa life yangu. Nakumbuka vitu vya nyumba, nilikuwa na vitu very classic nilivipeana kwa maikazi. Wengine wengi mnamjua, anaitwa Godo. Nilimpatia the whole system ya nyumba yangu, furniture ya nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything. Nikamwambia, Bwana wewe chukua, mimi naenda kujianzia maisha. Na nikapanda gari, na ilikuwa kitu ya ajabu sana. Let me tell you, it was a testimony. Going there was a testimony, coming back was a testimony. Nilitoka hapa na shilingi 300. Nikisema lazima nitafika Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam kutoka hapa inataka shilingi 3,500 ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nilitoka na 300. Na sina passport na sina chochote, hata kitambulisho sina. I'm telling you the truth. Wakati huo kitambulisho wangu ilipotea, kila kitu, documents zangu zilipotea. Nilifika mahali ambapo ilikuwa either nirudi huko ama nijiue. Na nikasema nikijiua ninajiharakisha kwa hukumu ya Mungu haraka. Sitaki kujiua. Haina haja nijipeleke kwa mateso mapema. Tunaelewana? Nikabaki na alternative moja. Nikasema wacha nikajaribu life mahali pengine. Na nikapanda gari, nilitoka hapa Namanga. Nilitoka hapa Namanga stage ya Namanga hapo Ronald Ndala. Nikafika mpaka Namanga, nikakuta makazi zangu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikamwambia mimi niko na safari naenda mbali na sina pesa. Na wakaingia kwa mifuko yao. Wakaniuliza unaenda wapi? Kitu ya kwanza niliwaambia mimi nataka kufika Arusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua nikifika Arusha
tena pale kuna my sister, nitatafuta nimpate, atanisaidia. But believe me when I tell you, nilipotoka hapa nilikwenda mpaka nikashuka kwa my mother, yule step mother ambayo ninataka kumtembelea mwezi wa Januari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilitoka hapa, nilikuwa ninataka kufika kwa my sister, sikumpata, nikachanganyikiwa, nilimtafuta, nikaenda, sikumuona. Nilifika tu kwa rafiki ya my uncle, rafiki ya mzee wangu, yuko pale Radio Habari Maalum, anaitwa Bigula. Nikaenda kwake, nikamwambia bwana, hali imenipata hivi na ninaomba tu nipate nauli, nataka nifike mpaka Tanzania, Dar es Salaam. Yeye aliponipatia fare, mimi nilipotoka Arusha nilishuka kwa Maimara. Hata nilikuwa surprise kuniona. Yaani alikuwa surprise. Nilikuwa nimemaliza over 20 years hatujaonana na yeye. Nilienda mpaka reserve nyumbani, nikakaa na nikamwambia mimi safari yangu ilikuwa sio kuja hapa, nataka kwenda Dar es Salaam, nitafute wajomba zangu, nikae huko nianze maisha. Na alinipatia nauli. Akaniambia bwana, na ukifika huko ukiwa kosa, nataka upitie kwa my brother. Na nikaenda huko, nikapatana nao. Kumbe hata Mungu hakutaka nikutane na wajomba zangu. Nilienda tu nikakaa mahali mwaka wa kwanza kwa my grandmother. My grandmother ambaye alikuwa ni mke wa babu ambaye ni mjomba, ni brother to my real grandfather. Kwa Yesu asifiwe sana. Unaona hiyo safari ile ilikuwa nzito. Ndugu ya babu yangu, mke wake yuko Tanzania. Nilienda nikakae pale, nikakaa miaka mbili. Na wakati ambapo nilikuwa nimeanza sasa kujipanga, Mungu akaniambia you are doing a zero work. Hii mambo utafanikiwa. Rudi Kenya, nitakusaidia. Mimi nataka huko ndio urudi ufanye mambo yako uinuke. Na ilikuwa ngumu bwana, na hivi. Na siku moja nikafika mwisho, nikasema hapa Mungu atanimaliza. Nilitoka tu kwa nyumba kama naenda dukani. Na ndio tena ikakuwa safari yangu ya kurudi Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikatoka Dar es Salaam, nikafika tena mpaka Arusha. Sasa kufika Arusha, ajabu ni kwamba this time ndio nikapata my sister mahali anakaa, msichana ya aunti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana ya aunti yangu. Mimi kwetu nimezaliwa peke yangu, sina brother wala sister. Na nikaenda na nikampata na nikakaa hapo. Na kulikuwa na kitu ambacho Mungu alitaka nifanye, because wakati nilipofika hapo kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Christopher Makaseke. Na Mungu alitaka nikutane na yeye. He was a very dear friend with my late uncle. Na nikaenda na nikamwelezea the situation. Na yeye akaniambia hata nimekuwa nikisumbuliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aliniongelesha, nikaona tu kuna mtu anakuja anahangaika, anajaribu kutafuta his roots, na anajaribu kutafuta mahali alipotokea, na anang'ang'ana. Calling ya Mungu iko ndani yake, lakini yeye mwenyewe anang'ang'ana kutafuta his roots. Na Bwana anakuambia urudi kule Kenya ukafanye kazi ya Mungu. Haleluya. Na ndugu yangu, it was not just a simple journey. Hasa nikakuja Kenya na nikauliza Mungu nitaanzia wapi? Na ndio nikapelekwa Kware. Tunaelewana? Nikapelekwa wapi? Kware, kwa a brother tulikuwa tunajuana naye wakati wa mzee, anaitwa Richard. Na nikaenda huko, na nilipofika kwake akaniambia, ndugu yangu, hapa nyumba yangu ni single room. Bibi yangu analala hapa, watoto wanalala hapa. Sijui nitakusaidiaje, lakini kama unaweza lala kwa kanisa sina shida. Nikamwambia hata hapo ndio nimesukumwa. Hapo ndio nimesukumwa kutoka Tanzania, nianzie hapo. Na it was a long journey. Nikalala kwa kanisa. Imagine kwa kanisa miaka 2, ilikuwa 1 year and 8 months kulala tu kwa kanisa.
na wewe asubuhi ukiamka unaandaa watu kwa morning glory na hawaelewi ya kwamba ulilala hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakitoka morning glory wanaenda kazini, wewe unarudi unajifungia hapo. Unasoma kidogo, usingizi kikushika, una time masaa ya lunch hour. Tena unafungua milango ya kanisa, unaandaa watu lunch hour. Na tena wakishatoka jioni tena ndio huyo. Na mchungaji hata ametoroka hapo, ameenda Chang'ombe, amekuacha wewe pale. Wewe ndio utadili na hizo ibada the whole week. Wewe ukitoa sadaka, watu wakitoa sadaka utumie kwa simu. Utumie kwa simu. Haleluya. So unajua kuna watu wengine wananiangalia wanasema tu jamaa ni kama alifaulu tu, nilipitia mahali mimi nilikuwa ile kazi wakina wengi wanafanya sasa hivi, wakina Victor, mimi ndio nilikuwa nafanya hiyo kazi na kuja waya, mchungaji anakuja kuhubiri na tengeneza madhabahu, naweka speaker hapa, nampelekea kwa kiwanja akafanye crusade. Na ikifika hapo sasa ananiambia bana, mimi mambo ya nje imenishinda, wewe ndio utahubiri. Tena mimi naanza kuhubiri sababu yeye amezoea kuhubiri ndani. Nikimaliza kuhubiri ninamkusanyia sadaka na mpatia. Anamsindikiza, natembea na miguu na yeye mpaka Chang'ombe. Akifika huko ananiambia naona leo nikununulie chai. Anaingia kwa mfuko anachukua 50 bob. Ananiambia Mungu atakulinda. Na siku mlaumu, nilijua ni maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wetu huwa tunafanya makosa, tunaanza kutukana mchungaji na unasahau hata sio makosa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ile roho iliyo ndani yake ndio inamuongoza kufanya hivyo. Na afanye hivyo kwa sababu anakutesa, ni kwa sababu wewe unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Situkulia Bwana Yesu makofi. Sitaki kuongea mbaya. Hakuna ubaya wowote alifanya, kwa sababu wakati maandalizi yalipoisha, huyo Mungu mwenyewe hakutaka nifanikiwe kutoka kwa pesa ya huyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa ananitoa hapo asubuhi, ninaenda Press Masters, ninaenda Kenya Builders, ninaenda Ebatula, nikihubiri nikimaliza. Sasa ile sadaka inatolewa pale. Sasa hiyo ndio ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ilikuwa ni jambo la ajabu kwa sababu nilihubiri miezi 3 Press Masters nikiwa siidishi sadaka 3 months, mpaka wenyewe wakazungumziwa na Mungu na wakasema, Bwana, tunafanya makosa. Huyu mchungaji anakuja hapa saa 6 anatuhubiria, yeye anahubiri sisi tunakula, yeye anahubiri sisi tunakula. Unajua huyu mtu atuachie baraka, ni laana anatuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asidanganye hata siku moja. Katikati ya mkusanyiko wowote, haleluya, hakukosekani mtu mmoja ama wawili wanaoelewa sauti ya Mungu. Wangapi tunaelewana vizuri? Situpigie Bwana Yesu makofi. Mtu asidanganye hata siku moja. Iwe ni mkusanyiko ya walevi. Nataka nikupatie mfano mzuri. Unaona wakati wale wapelelezi waliingia Jericho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mwanamke japo alikuwa kahaba na alikuwa amepotelea kwa mambo ya anasa, sauti ya Mungu ilimtembelea. Ikamwambia, ficha hawa, ficha. Hakukosekanaji. Na kuambia hakukosekana. Na wale wakaanza kukusanya sadaka mapema hata kabla sijaanza mahubiri. Na wakati ninamaliza hivi, mtu ananifuata nyuma, pastor, hii yako, enda kakule. Sisi tumekula, wewe enda kakule. Na usiamini, kuanzia siku hiyo ndio nilianza kuona pesa yangu ya kununua shati, ya kununua longo, ya kununua kiatu. Haleluya. Ile ya madhabahu pale, nikasema hapana, hiyo ni yake. Yeye ndio kuhani wa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ataona anikatie nikule ni sawa, lakini yeye ndio kuhani wa hapo. Siwezi kumwambia Bwana tunahubiri pamoja.
Sasa tukatiane nusu kwa nusu roho. Haleluya. Na nikapata nyumba. Nyumba yangu ya kwanza ilikuwa shilingi 800 ya mabati. Na huyo jamaa ambaye alinipatia alikuwa mshirika wangu. Alikuwa anakuja kwa crusade zangu. Sasa ikifika jioni alikuwa na kibanda anauza tomato, vitunguu na matomato hapo na avocado na ndizi. Nikifika ananiambia, mtumishi, kula hii hata ni kama inaharibikia hapa. Sasa zile zimeharibika, zile ziko, ile ndizi iko na nyeusi nyuma, ninatolewa, ninakula. Na sasa hiyo kweli kwa nyumba kwa roho na pia Mungu, asante Mungu. Sijui nitakula ingine nini. Avocado ile imeoza mahali anakata. Niambia, mtumishi, hii bado sawa hii. Niambia, hii iko vizuri kweli kweli. Amen. Nilikuwa nafanya nini? Naandaliwa. Na nikatoka hapo. Siku tu hapo kanyumba kalipatikana kama 800. Aliniambia, basa bwana, kuna kanyumba hapa. Nasikia tu kwa roho yangu mimi nikupatie. Na kumbe hakuwa anajua the right time ilikuwa imefika. Haleluya. Sababu nilikuwa natengeneza kitanda, nikanunua mattress, na mahali yule fundi alinitengenezea hiyo kitanda, niliponunua mattress nikaiweka hapo, na nikanunua blanket nikaweka hapo. Sasa nilikuwa nategea Mungu, sasa nyumba 1000 nitawezana nayo? Nyumba 1000 kweli? Nyumba 1500? Kumbe Mungu naye pia huwa shaandaa huyu jamaa. Alipopata tu hapo ka cube ya 800, akili yake tu, roho kwa uwezo wa roho akazungumziwa. Niambia, kuna nyumba hapa na mimi nasikia nikupatie. Mimi nitakuwa nailipia hiyo nyumba 800. Haleluya. Nikaingia hapo. Na mwezi wa kwanza alipolipa, ilikuja ya kwamba Mungu alishanipatia karibu 5,000, 6,000. Nilikuwa na 6,000 kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hiyo mwezi ishe, 6,000 nilikuwa naiangalia hivi. Na unajua nilikuwa nimewekwa kwa diet ya kusurvive na mbao wiki nzima. So hata ikikuwa 6,000 naona hii pesa ni ya kazi gani? Na nilikuwa nimezoea kula. Nilijifunza kula githeri ya mbaazi huko pipeline. Nikienda hapo nasema niwekewe ya 10. Lakini wenye hoteli wanasema, pasta, ile maombi unapigaga usiku kucha kwa hiyo kanisa, wacha tutakuwekea ya mbao. Ya mbao inamwagika. Unajua ni mingi mpaka inamwagika. Na nikashukuru Mungu sana. Na maisha ikaendelea mpaka mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Mungu ama si Mungu? Huyo ni Mungu. Haleluya. Situmpigie Bwana Yesu makofi. Mungu anatoa watu wake mbali. Na ndio maana yale maisha niliona huko kwa japo Mungu aliniambia, nenda, nitakuwa na wewe. Ndugu yangu, mimi sikuona nikikaa pipeline Runda ama kule Kileleshwa. Mungu alikuwa na mimi, lakini it was a very hard journey. Very hard journey. Sasa nataka turudi katika maandiko na nataka ufungue Biblia yako. Kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kutuongelesha hapa. Nataka unitegee masikio yako vizuri, na ninaomba Mungu akusaidie uweze kuelewa kile kitu ambacho anakwenda kutamka. Na sio neno jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno ambalo limekuwa ndani ya hii Biblia miaka yote. Lakini kila wakati ninapomuomba Roho Mtakatifu azungumze na mimi, ananisukuma hapo. Na mimi ninaomba leo Roho Mtakatifu anieleze kwa undani kwa nini ananisukuma hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia kitabu cha Waefeso 5. Kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 8. Waefeso 5 mstari wa 8. Nilikwambia hichi kitabu cha Waefeso ni kitabu ambacho kinaongea jinsi ya kumkuza Kristo kwa mambo ya kiroho, kujenga uhusiano wako na Mungu mpaka udhibitike. Sikiliza vile anasema,
Waefeso 5 mstari wa 8. Kwa maana zamani nyinyi mlikuwa giza. Zamani nyinyi mlikuwa giza. Haleluya. Lakini sasa nyinyi ni nuru. Nataka uelewe, understand who you are now. That is the point the Holy Spirit wants you to understand. Zamani mlikuwa giza, lakini sasa nyinyi ni nuru. Kuna Wakristo ambao they don't respect their now. Waliokoka lakini bado wana misbehave, wanaishi in a manner that doesn't reflect their change. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi in a manner that don't reflect your change, your transformation. You are transformed. You are changed by Christ. Zamani ulikuwa giza, sasa wewe ni nuru. Obey your life now. Hallelujah. Ndugu yangu, usipoweza kujielewa ya kwamba mimi si yule, na uanze kumakinika kwa maisha yako ya sasa, you will never grow spiritually. Hukui. Na ndugu yangu, huwezi kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako mpaka umekuwa. Kwa sababu Mungu haenendi kwa njia ambazo ulikuwa unaenenda nazo zamani za kiupumbavu, njia za kijinga. You must transform in order to see the evidence of God in your life. Hallelujah. Ukiendelea kuenenda katika ile hali yako ya ujinga, the thing you are doing is driving God away from you. Unasukuma Mungu mbali na wewe. Mungu hawezi kuendelea, hawezi kuanza kuyashughulikia maisha yako mpaka wewe mwenyewe Mungu ukuwe aware. I was in darkness, now I am in light, and you must obey your now. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu. Kubali umeokoka na ujidiscipline. Discipline yourself. Sio ile maisha ukidanganya. Sio ile maisha ukiweka mtu ndani yako na hasira. Sio ile maisha ungetembea kwa uzinzi na uasherati bila kujali. Ulikuwa giza, sasa wewe ni nuru. Try to discipline yourself. Try to live a decent life according to how God wants it. Hallelujah. Wakati tunaelewana language. And that is what the Spirit is speaking now. Wengi wetu tunafikiria Mungu anakuja kwa sababu tulienda kusoma shule ya theology, kwa sababu tulienda university, kwa sababu tuliomba sana. Ndugu yangu, God will never come because you are shouting to him. God will never come because you are commanding him to come. No. He will only come when he is attracted to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini nipeleka Mungu kwa David wakati David alikuwa huko kwa jangwa? It is because God was attracted to David. Na Mungu akamwambia Samuel, nimetafuta mtu, nimetafuta mfalme yule atasimamia Israeli, nimekataa Saul, lakini sasa nimejitafutia na nimekutana na mtu ambaye ana follow my heart, yuko after my heart. Bwana Yesu asifiwe. You do things that attract God. You stay in a manner that God sees you worth walking with. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kwa hali, unajitunza, you preserve yourself in a godly manner. Not shouting to God to come. No. Preserve yourself in a decent manner. Mwanamke akijiweka kwa njia inayofaa, ndugu yangu, wanaume watamkimbilia. Mwanamke ajiweke tu kwa njia inayofaa. Mwanaume ajiweke tu kwa njia inayofaa. Women wana-recognize wanaume ambao wako na adabu. Mungu asikudanganye tu wanawake wana-recognize wanaume wako na adabu. Wana-recognize. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yao ni uoga ya kuongea. Wanaweza kujiweka
kujitembeza hapo wewe waone, lakini hawezi ongea, lakini anakupa signal, anakuambia wewe bwana, wewe nimekupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi ndio tunakuaga na ujeuri na ulangana. Tunawasumbuaga. Wewe kuja hapa. Hebu simama nikuongeleshe. Haleluya. So this is the same thing ambayo ina happen na Mungu. We attract God. Mungu anasema nimevutiwa na Enoch. Enoch ninampenda. Anavutiwa. Na these are some of the things, hii ni hekima ambayo Roho anatuibia leo, ya kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza attract God to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, tumekuwa tukikuja na hekima zetu, tumekuwa tukikuja na our own ideas. Tunasema okay, labda nikikaa na kanzu nyeupe ambayo imeandikwa Jesus hapa nitafuta Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikiweka mkufu wa msalaba hapa utamfuta Mungu. Hapana. Ndugu yangu, ni kukaa, ama kwa lugha nyingine, discipline yourself in the will of God and you will attract God. Kama ukijua jicho la Mungu linaangalia kila siku, asubuhi, mchana, jioni, anachunguza mwenye haki na asiyekuwa haki. He is watching, he is looking, and the only way he can get to you is by you attracting him. God is in the business of looking. Bwana Yesu asifiwe. Nilichungulia kutoka juu, niangalie kama kuna mmoja ambaye anafanya mapenzi yangu, ako na akili. Bwana Yesu asifiwe. Ako na akili, ananitafuta nikakosa. God is in the business of watching. Anaangalia. Ni kama yule mwenye shamba, akishapanda mmea yake hapo, ikishaanza kuchomoka, yuko katika business ya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama tajiri ambaye amefungua kampuni, akishaajiri watu wanafanya kazi ndani ya kampuni, ako katika business ya kuangalia ni yupi mtumishi mwaminifu, kazi yako inaendelea namna gani. God is in the business of watching. Na kama unaweza ukapata hekima wakati God is going around watching, try to please him by doing his will, you will attract his attention. Hallelujah. Tumpatie Bwana Yesu makofi. Kibarua chetu kikubwa ni ku attract God's attention. Mungu alimwambia Shetani, umemwona Ayubu, mtumishi wangu, hakuna mwingine kama yeye. He had a record. Alikuwa na record nzuri ya Ayubu. Does God have your record? Mungu alikuwa na record. Na Mungu hangekuwa na record nzuri ya Ayubu kama hangekuwa na business ya kumwatch each and every time. Watching him. Mungu hangekuwa na business na record nzuri na matamshi aliyotamka. Akatamka kwa Shetani, yeye ni mkamilifu, yeye ni mtakatifu, hana hatia. Hii yote angetoa wapi kama angekuwa na juhudi na bidii ya kuwatch over Job day and night? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angejuaje habari za Daudi mpaka aende kwa Samuel amwambie Samuel, nimepata mfalme? Na alimuwatch. So sisi tuko nuruni, we are no longer in darkness. Tuko nuruni and God is watching us. God is watching us. Hallelujah. Sikiliza, anasema hivi, this is the command anatupatia. Enendeni kama watu. Enendeni. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Enendeni. Can you just go? Mnaweza kuishi, mnaweza kuwa na lifestyle ambayo inawafaa watoto wa Mungu. Can you live that? Enendeni kama watoto wa nuruni. Can
na tumekuja kujifunza ni kwa njia gani tunaweza kumpata. Hatujakuja, mimi na ninarudia, sijakuja hapa kukuambia mimi niko na nguvu, naweza nikafuta minyororo ya maisha. Sijakuja kukuambia hivyo. Kwa nini pasta? Kwa sababu nilikuja kugundua kitu. It is God working in you. Wewe enenda kama mtoto wa nuruni. Mungu establish kingdom yake ndani yako, and God will do mighty things in you. Lengo la Mungu kwa kujijaza na Roho Mtakatifu, he wanted yeye mwenyewe awe in charge ya sisi wote. God wanted to control us by his own power and strength. Mimi niko na hekima hiyo. Kuna watu hawana hekima hiyo. Kuna watu bado wanafikiria wachungaji ndio wanatufanyia, mitume ndio wanatufanyia. No, God is doing it for us. Yesu alisema hata kama itamlazimu kutembelea watu personally, akaandika hivi, kitabu cha Ufunuo Yohana 3:14, niko mlangoni nabisha. He is ready, aende kwa Willis, aende kwa Shem, aende kwa Warongo. He will do this thing on his own. On his own. Yesu anajitafutia watu mwenyewe. Ako tayari kuzunguka hii dunia nzima. Anabisha moyo wa kila mtu. Anabisha peke yake. Hatumani, hakutuma. Alisema mimi niko mlangoni nabisha. Ako na time ya kutosha. Hakuna time ya kutosha. Hakuna time ya kutosha kufanya hiyo kazi. Hii dunia tuko over 7 billion and he is ready to walk in each and every heart. 7 billion. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you walking in light? Tuwache kudanganyana hapa. Mimi sipendi tukuje tufanye hapa kazi ya bure. Tunakuombea mapepo itoke, lakini shida sio mapepo. In fact, hata mapepo wangeongea, wangesema, do you know what pastor, wakati wewe ukitufukuza hapa Jumapili, huyu ndio anatuandika mawe, huyu wewe unatufukuza hapa Jumapili, lakini ikifika Wednesday yeye ndio anatuandika tena tuingie naye. Haleluya. Amen. Sisi tunafanya kazi kubwa ya kukutakasa on Sunday. Tunafanya kazi kubwa ya kukupatia hekima ya kukamilika mbele za Bwana. But when you go out there, do you live kama mtu ambaye amepewa maagizo ya kutembea nuruni? Unatoka hapa Monday, unasema sasa mchungaji wako mbali, naweza kunywa hii kanusu. Yale mapepo tukifukuza Sunday unayarudisha. Anaweza gonga. Naenda pale mbele, kuta mtu na sigara, nasema wewe patie kisirisiri moshi mbili. Unaona kama msichana kama mtu anapita. Unajua ile Nairobi hata unaweza ita mwanamke, kumbe hata ni kazi ni hapo na ujui. Vile watu wakikuja Nairobi wanapotea. Unajua watu wanakuja Nairobi wanapotea. Ni kweli ama si kweli shaka? Dada yangu anakuja Nairobi anakaa 20 years hajarudi nyumbani. Tena ndoa za Nairobi hazieleweki. Unajua hivyo Barongo? Unazaa na huyu, unazaa na yule. Anakwambia bwana niko na mimba yako gani? Unataka gani ni yangu? Hapo unatoka mzao unakuta yule mtoto ambaye alikataliwa, amekula kidogo blubandi, amenona. Oye, kazi ni yako ambaye baba yako, mjomba yako aliruka hiyo mimba. Unajua ndio uzuri ya kuoa ushago. Ushago bana watu wanajua. Hata kama mtu anakaa kilomita 10, sasa si
hawajuani. Watu hawajuani. Hata labda ni your niece, your nephew unamkatia. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho anasema this is what God wants. Okay, baada ya kutoka kwa giza mkakuja kwa nuru, kuna kibarua, ishini kama vile nuru inataka. Maana yake wewe na Biblia kaa karibu. In fact, sasa you use the Bible to guide you in that life ambayo ni ya nuruni unatembea. Don't lie to yourself. Mimi nakwambia wazi. Don't lie to yourself. Utatudanganya hapa unaishi maisha ya nuruni. Na kumbe hata ile roho iliyo ndani yako, ndugu yangu, ilikutoka, ile ya Yesu ilitoka ikaingia nyingine ya wazimu. Hiyo kitu ilitendeka kwa Sauli. Roho ile mzuri ilitoka ikaingia ile mbovu bila yeye kuelewa. Alafu watu wakimwangalia wanasema, huyu ni mpako wa mafuta. Huyu ni mpako wa mafuta. Kumbe mafuta ilipanguswa. Ni jina imebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't lie to yourself. Let me give you the deeper meaning of what I'm telling you. Only those who are loyal to the command of God wanaanza control the presence of God in their life. Ndugu yangu, utukufu wa Mungu hautakukujia tu siku moja only those who are loyal to it. Maandiko inasema Musa alikuwa loyal from the word go. Alipoambiwa vua viatu alitii. Hapa ni mahali patakatifu. Alitoka kwa miguu, akapiga magoti, akalala kifudifudi. Alikuwa loyal from the word go. From the very first day alipokutana na Mungu, na Mungu akaanza instruction. We Musa, mahali umesimama ni patakatifu, vua viatu. Alipojua Mungu ako hapo, alipojua ni sehemu takatifu, aliwacha kusimama kwa miguu, alipiga magoti. Sauti ilipoendelea kumwamuru, alilala kifudifudi. Wewe umekuja hapa kanisani miaka ngapi and you are still rebellious to the word of God? Alafu unadhania tu kwa kuapia kanisani technically hiyo bado inaonyesha uko na Mungu. Uliachwa kitambo. Uliachwa tell tu. Ukweli wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu yataendelea kuonekana akimaintain his peace with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Utukufu wa Mungu utaonekana ndani ya mwanadamu ukiongezeka siku baada ya siku. Wakati Musa alitoka kwa mlima, akashuka kwa mke wake, akamwambia nimekutana na Mungu. Ndugu yangu, kaa ukijua kile Zipora aliona siku ya kwanza, labda hata alikuwa na shauku, labda amemuona. Watu walikubali labda amemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini the more the glory of God iliendelea kutumika juu ya Musa, Zipora alikubaliana na imani yake. Mume wangu ameona Mungu. Unaweza toka hapa uende nyumbani useme bwana nimeokoka. Watu waseme umeokoka. Hallelujah. And in the first day people will make fun. Ameokoka. Unajua ameokoka. But the more the presence of God inakuwa ndani yako na ukweli wa Mungu unadhihirika, wataanza kuambiana pole, najua jamaa ameokoka, hii maneno hawezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unaambiwa enendeni. Kuna advantage ya kuendelea maintain your pace with God. Kuna advantage because you are growing in it.
and God anaendelea kumimina utukufu ndani yake. But if you mess yourself, mara Yesu, mara, you are not growing. You are not growing. Saa nyingine hata utafanya jambo likutushe watu. Kweli ameokoka, mbona bado anafanya hii? Haleluya. Alafu doubts zinaendelea kucloud katika mawazo ya watu. Why? Because nuru haiendelei kumulika ndani yako constantly. Na maandiko yanasema chumvi ikiharibika itatiwa nini ikolee? Tangu wakati injili iliharibiwa Kenya, ndugu yangu, ni wachache ambao bado wana imani nayo. Lakini ndugu yangu, kikweli hakuna mtu ambaye ana imani kamilifu na injili. Hakuna kitu mbaya kama watu wakose imani na wewe na uliwashuhudia umeokoka, alafu ghafla Mungu ukafanya jambo likatindisha imani yao. Ndugu yangu, hiyo kitu umefanya itakuhaunt for the rest of your life. There is that advantage ya ku keep the pace flowing. Enendeni kama watoto wa nuru. Alafu mstari wa 9 inafunikwa kwa mabano. Inasema kwa kuwa tunda la nuru hupatikana katika wema wote, haki na kweli. Vitu tatu ndio zinafafanua wewe ni mtu wa nuru. Vitu tatu. Wema iko ndani yako, haki iko ndani yako, na kweli yote iko ndani yako. These three things, wana wa Mungu wanatumia hiyo litmus, wanatumia hizo kigezo tatu ku test your truth about walking in the light. Wanatumia hiyo. Mambo baraka wanatembea kwa nuru, wanaangalia ndani yake kuna wema wote. Kwa nini nimesema wema wote? Because mtu yoyote ambaye anatembea na Yesu Kristo, there is no way revenge inatakikana ndani yako. So hata ufanyiwe nini, wema. Maadui, wema. Wamekutusi, wema. Wamekuibia, wema. Walikulaani, bariki. Wema wote. That is the evidence ya kwamba unatembea nuruni. Na ndugu yangu, tukiweza kupita mitihani kama hii, ndugu yangu, Mungu alisema wazi, mkono wangu sio mfupi usikuokoe, sikio lako sio zito lisikusikie, lakini dhambi yako. If we can clear that sin, alafu to establish ufalme wa nuruni, God has no problem to listen to your prayers. He has no problem. Hana shida ya kukuokoa na mikono yake. Hana shida. He has no problem. Wengi wetu tumeonyeshwa ni kana kwamba ni kibarua kuita Mungu. Panda hii, panda ile, fanyia Mungu hii, mfanyie. Ndugu yangu, kuna kitu moja Mungu alisema inamtenganisha na wema wake. Kitu ambayo inatutenganisha na wema wa Mungu ni dhambi. But if you can discipline yourself, understand your status now. I'm no longer a sinner. Mimi natembea in light. Understand your status now and be disciplined to that status. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeoa mwanamke, tena umeoa vizuri kwa ndoa, umeoa, familia yote inajua wewe sasa umeoa ama umeolewa. Yakubali hayo maisha and discipline yourself. Kama mtu ambaye nimeoa ama nimeolewa,
wako, eti mume wako anakushuku, eti bibi yako anakushuku. Discipline yourself. Uone kama ndani ya nyumba upendo utapoa. Discipline yourself. Wewe ni mwalimu wa shule, umeletewa wasichana ya wenyewe uwafundishe. Ndugu yangu, discipline yourself. Discipline yourself. Heshimu cheo chako. Heshimu. Watoto wa wenyewe wameletwa hapa. Wasichana wengine warembo, wengine sura mbaya nje lakini ndani ni wazuri. Haleluya. Wengine sura nzuri nje lakini ndani ni kitu ovyo. Lakini watoto wa wenyewe wameletewa. Ishi kama vile sheria za ualimu ulifunzwa kule shuleni, ukae kwa adabu zako. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni watoto wa Mungu. Paulo anasema barua yetu isomeke vizuri kama wana wa Mungu. Let us discipline ourselves like the children of the kingdom of the Most High God. Hallelujah. Hii shida mingi tunapata sisi wa Kristo, it is because tumekataa kudiscipline ourselves kama vile inavyotakikana wana wa Mungu wakati. Tumekataa. Muwe wanyenyekevu, muwe watiifu, muweni na busara, hata na hekima ya kuwajibu watu wa mataifa. Kaeni na wao kwa upole na kwa uelevu kama nyoka. Yenyewe hao ni mbwa mwitu, yenyewe hao ni umbwa, lakini kaeni hivi. Unajua hiyo ndio shida tuko nayo. We don't want to discipline ourselves in the rules of the kingdom of God. This is what God is saying to us. Lakini sisi tunataka tukae pale kidogo na udunia pia tuweke pale. Ni kweli utakatifu liko kidogo, lakini tuchanganye. It will never work. Mungu anataka hiyo dunia ikusukume mpaka mwisho, lakini wewe uendelee kuipeperusha bendera ya mbinguni. Hata kama itakusukuma aje, hata kama watakudhulumu, walimchukua Yesu wakamweka kwa msalaba. Na uwezo wote Yesu alikuwa nao, na mamlaka yote na majeshi yote ya mbinguni yanayomtii Yesu. Yesu hata hakutoa sauti. Why? Yote hiyo alifanya to discipline himself in the rule of the Most High God. Ni kibarua kutembea na Mungu. Ndugu yangu, sidanganywe na watu wa dini. They are very comfortable wakifanya hiyo ujinga yao, na akona kakilemba nyeupe. Anasema yenyewe kitabu hata watu wajue nilikuwa na Biblia wenyewe. Hii kilemba unajua inanifunika. Hawezi amini sana. But who are you lying to? Who is taking the records? Is it not God? Is it not God taking the records? Na wewe unajifichia wanadamu. You are a fool, my friend. Siku kanisa ikinyakuliwa tunakuacha hapa. Hafu Mungu anakuambia sasa fanya ile ulikuwa unataka kufanya vizuri. Fanya. Wewe ngoja. Tutakutana nayo. Hii vitu inakuja. And one day the world will wake up to a shock. Ya kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo. One day the world will wake up na kutakuwa na kilio, huzuni, taarifa za habari zitakuwa zimepamba moto. Watu wamepotea. Kama vile tulikuwa tunasoma corona Kenya imefika hapa, corona Uganda. Unajua kila mtu alikuwa anafungua macho. Corona Amerika, corona Italy, tunaangalia tu. Siku hiyo ndugu yangu haitakuwa
watu wameshtuka kidogo, na watu hapo ndio watajua Mungu alitafuta wale wanaweza kufanya mapenzi yake all along. Kumbe kila wakati hiyo jicho la Mungu ilikuwa inaangalia, ilikuwa inatafuta wale wanaofanya mapenzi yao, sio wale wanasema Bwana Bwana, wale wanafanya mapenzi yao. Na Mungu anaangalia all along, na namba ikifika, kulingana na mtumishi wa Mungu Paulo anasema kile kinapochewa ni idadi ya mataifa, namba ya mataifa itimie, kanisa lichukuliwe. Na Mungu anatuambia kwa sauti ya Roho, endeleeni, because kile kitu Mungu anatafuta kwa wanadamu sio nani ako na PhD ya theology. No, who can submit to the will of God? Nani anaweza nyenyekea agizo la Mungu hata kama inamjeruhi? Hata kama inamjeruhi, who can go down to God? Hiyo ndio kitu inaangaliwa. Haleluya. Na ukipiga picha yako vizuri kwenye Biblia utaona ni nini ilitendekea Musa aliposikia sauti ya Mungu, alipojua in reality he was a Jew, he went down to God. Alisema kama ndugu zangu ni wale wako huko wanachapa udongo, wanakanyaga matope, that is where I am supposed to be. Akaenda. Na from that day matusi, madharau ya kila aina. Alianza kufanya kazi ya Mungu mapema, akakuwa umekimbia sana. Bado ukienda hivyo utakosana na wewe. Unajua Musa alijaribu kufanya kazi ya Mungu mapema. Wewe ni Myahudi na wewe ni Myahudi, msipingane, pendane. Wewe Misri, kwa nini unapiga huyu? Akaambiwa ni mapema. Umeanza mapema. Haleluya. Umeanza mapema. Uendi hivyo. Ukianza mapema, ndugu yangu, utafanya mambo mengine ambayo hauja asainiwa authority yake. Wangapi wanaelewa ile kitu ninasema? Utavuka mipaka. Hata hiyo ndio kitu wana wa Skewa walifanya. Hawakuwa wajinga, ni walianza kazi mapema. Na hawakuwa wameasainiwa authority. The authority was not yet assigned to them. Na ndio maana Yesu aliambia wanafunzi wake nini? Msitoke Yerusalem until authority from above is assigned to you. Hallelujah. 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 Bwana, tunaelewana hiki tumeongea hapa. Usikimbie kwa kazi ya Mungu mapema kuliko ujenge utakomoa. Why pastor? Utavuka mipaka. Wewe unaona tutoto tudogo umetulea kwa huduma. Alafu wanakosa adabu, wanaanza kuenda kuangalia uchi ya baba yao. Anaitwa nani? Ham. Kuna Jafet, Shem na Ham. Alafu anatoka nje anasema hii kelele yote baba anatupigiaga hapa. Nimempata uchi huko. Kumbe baba akiwa hajavaa nguo anakuwa amekonda hivyo. Alafu wale wenye hekima wakasema sisi hatuongee. Wakachukua nguo. Wakasema baba ni baba. Hata jikojolee pale nje ni baba. Twendeni na hii nguo tumfunike. Haleluya. Na wakaenda wakamfunike.
aliporudi kwa akili, akasikia uvumi, akaambiwa ni yule kijana yako mdogo. Ndugu yangu, yule mzee hakujali ni last born yake, hakujali ni last born yake, hakujali ni kitinda mimba ambao nafaa kupenda. Alimlaani na laana zote alizokuwa nazo, na up to date hiyo laana ilivunjwa tu na Yesu Kristo. Haleluya, tupigie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Japo mimi mara nyingi huwa sipendaji hizo hadithi za huko Agano la Kale, lakini naonaga kidogo zinasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, tena baba wa rohoni wachana nao. Baba wa rohoni wana mamlaka hata wapitane na Mungu. Ndugu yangu, hata wapitane na Mungu, hujui wataelewanaje, neema imrudie. Ndugu yangu, hujui huyu baba unacheka ameanguka, ataenda anyenyekee chini ya baba vipi arudishiwe neema? Ndugu yangu, utaisha tena nao. Haleluya, haleluya. Kuna watu waliona Samson wakamcheka, siku neema ilirudishwa walikufa ile hawajawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Never joke. Watu walicheka Musa. Ninasikia watu wengi wanasema unajua hata Musa pia hakuenda Kanaani. Ni kweli, lakini aliingia ya mbinguni. Hii hapa chini hakuingia, kwa sababu haikuwa ya maana yoyote. Ile iliyoko kule juu ndio ilikuwa imebeba utukufu wote. Na for your information, amekaa mkono wa kiume wa Yesu Kristo, anangojea kuwahukumu wa Israeli. Haleluya. Ukakristo makofi. Never joke na mtu ambaye anatembea hivi na Mungu. Kusudi la Mungu juu yake halitaondoka. Labda yeye tu ndiye apotee, na akirudia Mungu, kusudi la Mungu juu yake iko pale, lazima itatimia. Haleluya. Tumpatie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hata Petro akosee Yesu, aliambiwa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Yeye mwenyewe ndiye alikana Yesu mara 3. Haleluya. Aliporejeshwa wakasameheana na Yesu, nafasi yake ile ya kusimamia kanisa ilirudishwa pale. Amen. Pastor, unasemaje? Be disciplined in the will of God and you will prosper, not materialistic but spiritually. Hiyo ndio kitu imeshinda wanadamu kutoboa. Mimi nawezaje kuprosper kiroho? Wachawi wanatucheka kwa sababu wao wanasema sisi tulifata baba yetu Shetani na tunaona utamu wa kutawala katika ulimwengu wa roho. Wakristo tumeshindwa kumeet the standard required ili kuweza kutembea na uwezo wa baba. Wangapi walikuwa hapa kwa mafundisho ya jana? Simeon aliambiwa huna sehemu katika huduma hii kwa sababu wewe bado ni mfungwa wa dhambi. Amen. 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 Haleluya. Tusome hapo kidogo. Mchungaji, mbona mimi sipati Roho Mtakatifu? Mbona Roho atembei ndugu? Mbona unikiomba iwe? Kuna shida. Ndugu yangu, ni gharama utalipa kutembea na vitu vitakatifu. Utalipa gharama. Na gharama kubwa lazima ujikane mwenyewe. Yaani hizi siri zimefunguliwa ndani ya Biblia lakini hatutaki kuzifuata. Unajua zimefunguliwa. Jikane ili uweze kuokoa roho yako
kana nafsi yako uweze kuiokoa, ama okoa nafsi yako uipoteze. Choose, make a choice. Unataka kufanikiwa kwa mambo ya rohoni, maombi yako isiwe inaenda na hewa. Wangapi wananielewa ile kitu nasema? Maombi haibebwi na hewa. Ukiongea imepenya, ukiongea hiyo kama ile style ya Daniel aliambiwa, siku ya kwanza ulipoanza maombi nilitumwa nije. Haikuenda na hewa, haikuenda na upepo. Mwambuli tunasikia, tunaona haiendi na hewa. Sikia Matendo ya Mitume. Jamani, kelewa kama wewe hujatosha, uko na shida, tunaona ndani yako una moyo mnyofu kwa mambo ya Mungu, unataka kutumia mambo ya Mungu kwa manufaa ya, bado alikuwa na mentality za kichawi na kiganga, anatafuta umaarufu. Haleluya! Sikiliza vile Simeon aliambiwa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:18. Simeon alipoona kuwa watu wanapokea Roho Mtakatifu, mitume walipoweka mikono juu yao, akawapatia pesa, akawapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu juu yake apate kupokea Roho Mtakatifu. Petro akamjibu, fedha yako iangamie pamoja na wewe, kwa sababu ulidhani unaweza kununua karama ya Mungu kwa fedha. Wewe huna sehemu wala fungu katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuvishiriki vya Kristo if you have that mentality. Amen. Haleluya. Alafu sikiliza vile alivyoambiwa. Wewe una sehemu wala fungu katika huduma hii, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Kwa hiyo tubia huo uovu wako na umuombe Mungu, ili yamkini aweze kukusamehe mawazo ulio nayo moyoni mwako. Kwa maana ninaona kwamba wewe umejawa na uchungu na ni mfungwa wa dhambi. Kuna siku Willis alitupatia testimony hapa, eti aliomba Mungu ampatie Roho Mtakatifu, na alijibiwa hivyo. Utakatifu kwanza ndio Roho aku. Utakatifu kwanza. Your heart must be pure. Your mind must be pure. Na uwe tayari unaona ile dasta, unaona vile mnapakusaka hapa kwa horo. Haleluya. Hata Mungu akiamua, bado tunaelewana mwaburi, Mungu akuamua ya kufanye dasta, akuchukue hivi, na wewe ndio unafuta takataka ya watu umbali. Because God is looking for those people who can serve Him in every extent. Can you die for me? Unaweza enda uchukue hizo dhambi za hao watu, uchafu yao yote unaweza enda uchukue. Uko tayari kudharauliwa kwa sababu yangu? Nikikutuma kwa Wayahudi watakudharau. Uko tayari? Uko tayari wakupige mawe? Are you ready for me? Unajua hiyo ndio kitu atuambiwi kwa ukweli. Tumegeuzwa ya kwamba sasa kanisa ni mahali Mungu anaweza kufanyia vile tunataka. Alafu unajua tunaenda na hiyo mentality. Sasa ukifika pale wewe ni wa kusema milango yangu ifunguliwe. Bwana wewe fanya, Bwana onekana. Alafu sasa umekuwa na hiyo barabara. Ndugu yangu, it is the other way round. It is the other way round. Anatafuta wale ambao watafanya takataka yake.
Na kwa mahubiri kama hiyo, ndugu yangu, Nairobi huwezi kusurvive. Labda Mudhurwa. Hallelujah. It is the other way around. Si wote wasema Bwana Bwana wataurithi ufalme wangu, ni wale wafanyao mapenzi yangu. Na unajua, ukisikia mtu anasema hivyo, unafikiriaga tu eti utarithi ufalme wakati umekufa. Yesu alisema ufalme wa Mungu umewajilia, iko hapa. So kuirithi ni kwamba unaishi hii dunia kwa uwezo na mamlaka na msaada wa ufalme wa Mungu. Umerithi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Tayari support yako, msaada wako, kila kitu unachohitaji. Kitabu cha waraka wa pili wa Petro 2:1 inasema the divine power inatupa chochote tunachotaka kutoka kwa Bwana. Haleluya. Wewe unjui ya kwamba tayari the kingdom of God is here, na ni wale tu ambao wako willing to submit to the will of God ndio wataweza kuanza kuinherit that kingdom from here on earth. Haleluya. Situmpatie Yesu makofi. Ndugu yangu, mtu ambaye hata kuhimiza to be disciplined in the will of God, hata kama inakubruise, hata kama inakurarua, but be disciplined to it, anakupoteza. Mungu anatakaka hata atembee na nani, yeye ndio kichwa. Yeye ndio kichwa, wewe ni mkia. Hata kama anatembea na nani, yeye ndio kusema. Hallelujah. Are you ready for that? Wewe usikii hata kitabu ya Mhubiri nasema ukifika mbele za nyumba ya Mungu usiongee mingi. Yeye ndio kuongea. Unaweza omba na kila njia na ikataliwe. Hata unaweza omba mzuri. Bwana Yesu sasa. David aliomba mzuri. Bwana, nataka kukujengea hekalu. Bwana. We ni gaidi. We ni gaidi? We ni wangu, lakini wewe umeua sana. Umemwaga damu. Hiyo unaweza omba hata ile mzuri na Mungu aseme no. That is the reality. Wana wa Zebedayo walisema, Yesu, tunataka tukae kando yako. That's a good prayer. Huyu ndugu yangu akae huku kwa mkono yako ya right, na mimi nikae huku yako ya left. Tukae tu hivyo tukiwa huko mbinguni. Unaonaje Yesu? Akamwambia hiyo kuna wale wanaamua. You can even ask it right. Lakini kwa sababu mbingu wanajuaga it is not your will to be done. It is the will of God to be done. Sasa inakanyagiwa. Na hiyo nikikwambia unaniangalia vibaya. Na sio mimi niko na shida. I'm just trying to tell you what is happening in heaven. Mungu ndio kusema. Na sisi wote lazima tupate wachungaji wazuri ambao watatudiscipline katika wili ya Mungu. Haleluya. Poleni, hiyo betri imeisha. Wacha nimalize. Hata ninamalizia. Tusikie hapa. Ni tuendelee pale kwa. Tumeambiwa kuna vitu 3 inaangaliwa. Haki, wema wote, haki na kweli. Hakikisha umetoboa kwa hizo vitu. Hakikisha ndugu yangu wewe umepenya kwa wema, uwe number 1. Haki uwe number 1. Ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu ndugu yangu. Halafu sikia vile anaendelea kusema. Nanyi tafuteni yale yampendezayo Bwana. Sasa hata sijui mnataka kuhubiriwa nini. Tafuteni yale yampendezayo Bwana.
I thank God jana jioni tuliomba neno itoke huko. Ndugu yangu, kwa hiyo neno ninawaambia leo, hakuna yetu hata moja, hakuna. Yote ina reflect yeye. Tuliomba Roho Mtakatifu neno itoke huko ikuje kwa ibada ya leo. Na kila kitu tunaambiwa. Ndugu yangu, hakuna mtu hapa atasikia leo eti ukienda kazi yako itafunguka. Ukitoka hapa ile gari yako imefungiwa police station inaenda kuachiliwa. Toka hapa, enda fanya ya Mungu. Yeye ataamua. Ndugu yetu Lugondi ametupatia testimony nzuri. Alisema let your will be. Akaona hii imechukuliwa. Bado akasimama hapo imara. Akasema let your will be. Paka ile nusu iliyoachwa. Akaambiwa sasa hii hatuna, tumekuacha. Akasema Baba, mapenzi yako imefanya nini? Can you be disciplined to that? Can you be disciplined to, tuambiane ukweli shem bwana. Tusidanganyane bwana. Umedhulumiwa huku 8,000. Umedhulumiwa huku 10,000. Umebakishiwa 2,000. Utaenda nyumbani na furaha ukisema Baba, mapenzi yako, tuache kudanganyana. Cheni kuniangalia vibaya. Tuache hiyo ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwenye masikio afanye nini? Ndugu yangu, jicho la Mungu linaangalia. Na aliangalia ujinga, linaangalia wenye haki na wasio haki. Na wale walio haki, Mungu anajua mahali ya kuwaweka. Anajua. Na anasema hii dunia hakuna zawadi inatosha. Katika hii dunia hakuna zawadi inatosha. Anaweza kubariki nayo mtu wake. Hakuna katika hii dunia. Ni wewe ujui? Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Yale mambo Mungu amewaahidi watu wake, hakuna jicho limeona, hakuna kinywa imeongelelea, wala hata mawazo hakuna inaweza waza. Telling you the truth. Ile kitu Mungu, shetani hawezi kukulipa hapa duniani, na Mungu pia hakulipia hapa. Kwani ni competition? Kwani hii dunia iko na uzuri gani mpaka zawadi zitoke hapa? Mbingu ndio imebeba zawadi za kweli. Yesu aliambiwa na shetani, nitakupa dunia mzima. Alisema kaa nayo. Sasa ako mbinguni, number 2. Baba hapa, yeye amekaa hapa, number 2. Wewe niambie, hiyo kiti, wewe unajua hiyo kiti iko na nguvu gani? Number 2. Baba hapa, Mwana hapa. Unaonaga vile Ruto anakaaga na Uhuru hapa. Nyinyi mnafanya ujinga wenu huko, wanaongea. Watu tuwaweke box aje. Mimi ndio naanza kuwaweka box, alafu wewe ukuje uwaweke box. Sawa, wanacheka. Nyinyi mnafikiria wanapiga makofi kwenu. Point yao imeingia. Na mbingu wanafanyaga hivyo. Wanadamu tunawasaidiaje? Alafu Baba anasema, alafu Mwana anasema, alafu Roho anatumwa, enda kamilisha hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nanyi tafuteni yale yanayompendeza Bwana. Msishiriki matendo ya giza. Haleluya. Matendo ya giza yasiyofaa. Chuki ni giza. Masengenyo ni giza. Kudhulumu mwenzako ni giza. Hayo ni matendo ya giza.
kuchimba, unachimba bibi ya mtu eti kwa sababu tu mko na yeye kanisa moja, unamchimba. Ndugu yangu, hata umjui kilichowaleta ni kitakatifu, lakini kwa sababu wewe ulikataa kutumiwa na Mungu, sasa ibilisi anakutumia na huko kwa nyumba ya Mungu. Wewe ujui ya kwamba shetani anatafutaga wajumbe wake katika nyumba ya Mungu? Ujui hiyo? Wale atakao watumia to bring that kingdom down, anatafutaga. Na kwa sababu wewe ulipoingia kwa nyumba ya Mungu ukakataa Roho Mtakatifu, ako hapo tayari to offer you anything. Mwenye masikio afanya nini? Sikia vile Roho Mtakatifu anatucaution. Wewe ukishajiunga na mambo ya nuruni, stay put. Stay put. Tafuta yale yanampendeza Baba. Ndugu yangu, laiti ungeanza hiyo kitu tangu siku ile uliokoka, sasa hii ungekuwa mbali. Ungekuwa mbali. Lakini kwa sababu hapa katikati ulikuja ukaanza ujinga, unaona? Ndio maana unaranda, unaona? Kama ile mende. Unaona ile mende imetoka mafichoni, na sasa inaogopa. Naweza kanyagwa na gari, naweza kanyagwa tu na mtu mwenye akili mbaya. Sasa wangapi washaiona hiyo mende? Haijui inaendea wapi. Wacha kuwa kama hiyo mende. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu umeingia katika ufalme wa nuruni, na uko na agenda 3 ambazo zinaangaliwa na ufalme wa Mungu vizuri: wema wote, haki yote, ukweli wote. Ndugu yangu, wanaangalia hizo agenda 3 vizuri. Mwenye masikio afanye nini? Mwenye masikio afanye nini? Sikiliza nikimaliza. Nanyi tafuteni yale yanayompendeza Bwana, msishiriki matendo ya giza yasiyofaa, bali yafichueni. Haleluya. Expose them. Fichua. Unasimama hapa mbele wewe, jamani ndugu zangu, acheni niwaambie, shetani amenisukuma. Mimi nanunuaga kondom kila jioni jamani. Fichua. Vile mnaniona hapa naimba vizuri, mjue kila jioni navutaga sigara 2. Ya fichu. Tunafanyaga hivyo kweli? Lakini ukipeleka nguo yako kwa dobi, si unaiangaliaga kabla hujatoa hapo? Mbona hapa haijasafishika hapa? Si nini? And God wants you to be that cautious. Hapana. Kuna kamwiba, na ndugu yetu alifichua. Paulo sema, Bwana hapana. Na hii yote nawaandikia, na hii yote ninawaambia, mimi pia sijakamilika. Msione lakini nang'ang'ana. Ninatumwiba tu. Ninatumwiba. Unajua ile shida tuko nayo makanisa mengi, we are not in the business tukamilishwe. Tuko tu na business zingine za kijinga. Unajua tuko tu kwa kanisa, lakini ile kazi ifunguke. Haki Pastor Joe, ukiniombea tu ile pesa yangu itoke. Mwanzo hii kanisa mimi naona naweza nunua hata gari. Unajua tuko kwa business za kijinga jinga. Pastor, niko na kaploti ingine kule nyumbani imekwama. Lakini wewe omba. Ikifunguka Pastor, hata utashangaa. Alafu hii mjinga inakuteka mawazo yako Pastor, na wewe pia unaanza kuingiwa kwa ile kifungo yako, hoping for nothing. Hallelujah. But ndugu yangu, naomba ndugu zangu, nyinyi mnakuja kwa hii kanisa,
Naomba Roho wa Mungu afungue mawazo yenu, muelewe tuko katika biashara ya kukamilishwa na kutakaswa, ili tuweze kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo katika wema wote, katika haki yote, na katika ukweli wote. That is the agenda of the kingdom of God. Hallelujah, hallelujah. Tumpatie Yesu makofi. Simama kwa miguu yako. God bless you. Inua tu mikono yako hivi. Mwambie tu Bwana jambo. Mwambie Baba, nimeelewa. Baba, nimefunguka. Sasa naelewa. Kumbe kibarua kikubwa nifanane na wewe. Giza lote ndani yangu litoke. Giza lote, uchafu wote, giza lote, kasoro zozote zitoke. Naomba Baba, niyatafute yanayokupendeza kwa bidii yangu yote. Yaani niweke hiyo kazi mbele yangu, nitambue yale yanayokupendeza Baba. Oh my God, kwa sababu jicho lako linaangalia, si usiku, si mchana, sio kwa giza, sio kwa nuru. Unaangalia. Mlilie Bwana, mwambie Baba, kuanzia leo nina kibarua cha kujichunguza, nina kibarua cha kujiangalia kama kweli ninaenenda kama watoto wa nuruni, Nina kazi kubwa ya kufanya. Oh my God. Oh Baba, ni wewe ulisema Baba tukamilishwe katika kila tendo jema, ili wewe uweze kufanya mapenzi yako ndani yetu. Tukamilishwe. Oh my God. Tunakulilia wewe. Jehova, tunakulilia wewe. Oh my God. Tumeelewa kweli yote. Tuhudumie Bwana. Utuhudumie Bwana.